Arabameji uangalizi wa tukufu wa hey Facebook FM wadika ya mdunga wa harma ziradio za ulemengu na naze siti mbali na mbali za ulemengu usukali wa marema mjunda wa nama mwanao ngarajunda wa harma mjo haha ya mchini wahanika ya o lipa arwa ni Depute Umuri Gula Mali nana Raul de la Pierre kaya wa unjiria bambu ya huwa nrunda o wajo uweshe mesaji kaya o ya mesaji lindio wanu lukana kwa parao Wandu de Harma dialogue national abonge onuriza pa o amane le bangwe landiso uja ambari ambawi bangwe ya manotable wa Harma ye bangwe ya manotable wa Harma bamba bangwe ya manotable wa Jawa la Harma ye hamavu nana ye sandra ngwa jumunda wanu abonge ngapo sana rimdike na wana arimo na message muhimu azo tekelize mara ye message kaya kwa parao hao wajende Harma dialogue national kaya o Hiyo tarehe 28 ya mwezi wa Gabi. Mana hindrini ezabari esha tongeza hindrini. Ndosubira mboka na imaliotina. Wa munyi baraka seri twali wa isa. Wa mtuwa eba munyi baraka. Ujolunga e mvuma hini lo banu lewo eba munyi baraka. Ujoreje lo ne munyi baraka ujobaki arame position. Kamro zanga liende huko. Wanazido ndo wa hae wa isa. Wajuso muono ngwenda wa harma dialogue national kaya ho dialogue yinu ye opposition kusya ho wa rejete ranzi ye front commun ranzi ye snt ranzi ye comrade ranzi mufumazi ndi wa rejete dialogue yinu lakini umuri na Gula Mali na Raul de la Pierre oli wanda ho ngongo muono om continue onondo kentu hadisi ili watwali ye maudu ya komuna mange Mashisho kuveti bwa komu wenga tiba nga dominikani hendi jola ya banu ndi zarebe ya banu jeri mnike ni jola ya banu apa nga rjonja wakati unuri mwenese ni ya wajimla ya hoa nduwa loo shuwa nzani mwono apa nge hamadi na ramabia ni okana nga rjonda wa harma umjiwa haa ya namna mwonao ya okana wa wanru umwana wa wanu waparwa ni Depute Umuri Wadi Gula Mali, Raul de la Pierre, Ilihuja, Wapara, Wanro Hao, Ilihuja, Wapara, Wanro Hao, Yarma, le dialogue national, Ikayao, Ama, Denamna, Monao, Ama, Denamna, Monao, Bangui, Ahema, Notable, Kayonga, Monao, Wan, Ikayao, On le caillot. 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 Jiondo haru Sieliabo Gariwa bao mwezi mungu reject chance ya kwesi Show Habari alika utisata na ya kayati na wahuwa Inu le dialogue national de atanganya le chango lino haru umji wa haye makatiano walipana bantu kwesi Wachora na sasa fikra mchizi Zoneza ukanangar jiundra wa harma Umji wa haha ya mjini Wakati mwadono bali Imano tablu mwono wa wano Mwadono bali Warumi wa wakati mwo Ya hema shababi kaya o Wajimundra wa wano Ama deli mwonao Kwa mwujina yu kanyamu kwa siyasa Sechanibu Shayana kwa nalia Uwinji ya haa zungu wano mashababi mwono Yo naife Yo naife namna mwanao yabo yoka yaweza bini wao haya sasa uka sasa cha fai mvuma yenyu weni
yanyumeni yeduka uroha musiku wa leunu ili uende harma iti ya loko Mouvement yanyumeni yeduka utungiwa ili uende harma Hata jai na habari ya mkaya Waduzangu wa mbude Mesa wa wasili Munga Toka anza Madeli mbunao Niyasi nishemami Shaso zipia nasi wache Shaso zipia nasi wache Wange ingabo mesaji Toka mwama Ingabo mesaji Shaso zipia nasi wache Joko ubihoba hanwa abongeri bakirinde rjerishi ye message ijoko bewa otengwe nebano skola amade namna wasio nao ya ukana o none sekala ata Wangalizi watukufu wa FM Wandukaya wangamrudunga wa harma Haida Amade mna mambiani ya ukana Wadanyas Boko Marjiunda wa harma Akamjitoya risa Umji wa haya Yaka ya tiyari abo wakwezi Marjiunda wa harma Inu le dialogue national ya tanganya le tengo le nubano yeba mzee mwenye baraka wase biswali au kana amande ili munao amande ili munao yema liotna wa mwenye baraka wase biswali amo yema liotna wa mwenye baraka wase biswali tawanu wa tanganya na wanu ili uende harma le dialogue national yeba Mwenye baraka sidi swali hii Mujoka ubakisha Yatima ebakina eche Yeba Haukana yonde masuala wakumori Wajuzi sabange Hamade hili mwena yaukana Ngabo mesaj Ijuka ube haba unosikwa leunu Na mkensi mjemu ishilie Ijuka ulawana harma Omunano uli harma umjiwaha ya mjinika yao Ntanga nyabandu Ahe Emmanuel Table Kaya o Tsanga Bangu ya Emmanuel Table Wadiwa Zinde za hatu sota kaza chindu kuja Judu ringazi archive Za huwa nruanu Nizu wahaba jana Nizu wamba uleo Nizu wajoka wamba mawu Abunge Abuweza hatu na zimu Luhujarrenge Abo Luhujarrenge haukana inu tarehi Onenesi mako kwa kishina wa mbukia Nizo wajoka utekeleza manu Nizo wajoka utekeleza manu Nizo wajoka utekeleza ushao Haukana Yetarehi Luhakimu Yetarehi Haukana Yetarehi Luhakimu Abo Tisana mbono Yetarehi Luhakimu Tarehe hindu hakimu Yabwa, wende mwende kisipo kwefe yamu Ama deli mwanao Ima jurnalisi wajawa wateso Waisa wa shulibangu Tarehe Shema wajima na kushabiti ya dini Abo nge wanduka yao Ngamrudungo harma zen sananta za hule mengu Itesu kaya Wanduka yao ngamrudungo wakati unu harma Ye Facebook FM Ima jurnalisi wajawa Dona mshanje zena waisi Oo Bandu ya hemi haruma miwena wanu Mijioba nwali yoha kaketsu Waparwa Kavimu Zemetiane iso Zike Bandu ya hemi haruma
Là-bas, on vient à Machabal. Wa jiunda wan abonge tamatilo zaman iyo tamatilo wen zamanu nazada mwezi tembo sia ju zaya shuli aleo. Tamatilo, on est Wa ladhin undo kufinu wa
kokaya regene kro watina amri ya hanyu namjaboro watina amri ya hanyu ti amri ya mbite kalonti kokaya le 49,5% ya rabulu yohani kwa mwahambu ye 49,75% ya mwani sude yohani kwa mwadabawa on veut tout voir en gros, c'est pas le travail. Waouh, on a rien à voir si à ça. Avec un peu de carousa, on va chini, on va carousa, on va chini. On va dicter sur la vie de Fanny. Qu'est-ce qu'il y a là? Avec un peu si, la femme s'en va, au Kajita Moka au Kaya, la Réna au Harma Mahadis, la Bambou de Yanabo, la Bambou de Kokjuna de Sadatiwa, la Bambou de Madarwa. Babo Jao. Si tu m'appelles pas. Car nous avons continué à hésiter. Nous avons suivi le monde. Au cas où on suit, au cas où on a Hama, on a un nom pour le Babana. On a un Ziruanika. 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 La négation, il n'y a pas de question, mais il n'y a pas de question. Il n'y a pas de question. Votre confort, il y a des gens qui ont été réunis. Ils ont été réunis. Ils ont été réunis. Je suis allé à la maison, à la maison, il y a des gens qui ont été réunis. Je suis wateze ni zana mwe Yesu rizifanya sauti pia rikama zahiri shayabo sisi karno urazi kwa utahareleze mwe sauti pia ili zilalika ulo zijirio zibadilihe zoto mkinisha zibadikeleo au zibadilihe maulu au zibadilihe ushao shala pima rigo zamba rigo zamba rigo zamba atene tzihu zijoka uwa si wako siyasa Mtulo kama kufanya siasa, mjini na jumla na nabu nikienzi, mdama kufanya siasa. Siasa angebiluko bahanu za mbili wawo. Siasa mbuko bahanu za mbili wawo. Sheka leo tile kezo kaya, ibani wangu, aumu wangu, bale na kile nami, bale ye mchwai, bale ye narabo, bale ye mwize, bale ye male. Onde está base? O cabo está de chini. E a boca está de chini. Tive que jogar no olho antes da proxy da Wanda Minai. E a boca está base? E a casa está aí tudo chocado. E a gente jogou uma bagana. O Brasil é ativo. Harbi Haratim fala na Itena. O cabo se jogou no olho antes de pôr. E a boca está de chini. E a boca está de chini. E a boca está de chini. E a boca está de Lokaya mwakenti wakabiliane ina mungu ya besikazahi hili mwane kongari na hanopan arumwane waleo madabano ngachudu unana leka hena mnaimu leka ya haumia zimendazino orambe zikiria orangatimu orambe zikiria orangatimu wakabiliane mimi ukaya ikana zifanya haadabu zifanya masharia kapati mungu mwrega mungu yalea ufungwe au ya tabishimu ikana zifanya haadabu Isfanya sharia kabati mjole kwa mungu ya ufungi. Chaka zika tihimibani, kamsafihi, naudea, mbuto kwa yoti, lathima huu. Lathima huu ni mwene mnafungu. Lathima huu kabishiwa. Mika mpezo tukufu, ye programu ya leo, natusa na kefubi, natasamahi marinasi, swali hamani kambi mziani, aliesa wa swini, marinasi wa mbude. Maya wakumise swali hii, letenge la marinisi. Shaine introduksyon, E programu metu kaina naimu. E manama Muhammad sile islamu mjumabiani hafubi. Ye siyasa ya huwa na hajuma wanaubanu. Nane siyasa ya mwredo ya huwa. E sama filo unu komiseri falini. Atukana ni delegasyo ya mwude. Chakosi mwana komiseri ili humu ambi ya heletwe radisi ya tojo wa suyo
madina haba umana nono imanasi komisere Mohamed Sule Islam joranesa hafubi ni parcours politique ni hatu sabu kawo ra paralivan ni politiki ye kawo dori farikio arumaye mezi ni bahejao njoduwa abo ni madina komisere Raoul de la Pierre uoku chamami yeni zabari hini ni mana hini sisi ratauza ukaya ngebidiyo rede haruma ya jadok ikawunda ya paro na mwishiri sisa jalo wikao ratinda 2019 jalo wikao ratinda 2019 wadukao kwa tiharuma yesi kawunda yiyo basa waipara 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 wambangu wazo jalo leulicha simo mwoni mwadukao kwa tiharuma yesi ibiga mwe haja gatumi njia na njia gatuya milia imanasira ndi la pier utopikane kayo hangayo ibasara la usijana hafubi imanasi swali hamani komiser mjoreleza zifikira hafubi zinoza usuye ekonomi lomia ishiwa ho wa kumoro na doti nizi ahushiria imanahatu shababa mzima aluma shababi waloha kwa mkonsiunu no de wadena si Madin Ismail na doti miskwezi heka matushuko mzani wali harbani kotsi ya kigazija gari amini yuka heka matushuko ya yuka no wanu wali gari tebu shaha madini muna o regali tebu na hokumo wanuwakili ni buwe yamegabo ikalima kishukura gajolika kuda agahali ili ya shukurie ukutatubano wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh apamazi ni kinuze ni mandasi komiseri Mohamed Sule Oui, il est très. J'ai parti une forge à son.
Quand tu vas te couper, tu vas te couper. Tu vas te couper. Tu vas te couper. Tu vas te couper. Tu vas te Zi renge haraka ombeshele wangu asokens ese parti zo pia zimobilize ha zirudi zisomesha wana Komoro namna je ya uhima namna je ukana uwapania namna je ya udai mandamu ya kivuria haruma ujirengea zilizokandazae armens yapo zifane zansazo Rija wa katerarema uhuru kutuwa msanda wafanya mapinduzi. Wakata hele fulisa mahaniraliyo maka parti indiki. Nabo ufupane uto ukalati za haku. Rira cha 78 za parti zivilizi ya wajo. Shwakati yo wakati walazimu keni somo haulilege msomo waeza vila kabla wa uhuru sazi juhuru keze parti hizo Zizigiza wa mabavu, zizigiza zisiwa, zizigiza wa wanadamu. Yago ina asasi miyo ya siyasa. Ya asasi ya wamza na miyo wa shana la kisiyasa. Ya wota wa. Haka ya dani ya dani, lazimu wa minifikira. Zaka ya madamu wa na utendele kumumano mdoshina, ya tekeleze, ya rudi, ya mnike ni falki, ya wenda ya wadro wende hulio nitofikiri ya ho masala zidi akawena wakatika wa imandamo na afu hawazi ya siyasa walusa panya marakamda kamadunga fikra shamdu kumandamo nezeru wezo waruka juzi sabaza zoka watimu mandamo neze fikra ninde mashemu hunde fikra lukumali fale sasa ya weheni mbu ya kubalika kufanya siyasa lazimu ya onese umendo ya uaminio ya ufikirio leka kufanya siyasa asibabu fikra na mishizi ya ubadilisha izi onoro mtia kwezi watukufu abu wakati wapia waka opozisyo shaka opozisyo hizo Zinji zika uposo ikawu zika urema Watina upropozi Na avu Yotine fayda opozisyo Opozisyo kebidiyo Mwonese Hena katika walonezi Mwendao nari Mtoweze kupresyo za hanyu Leze fikra za hanyu Ili patembadiliho Weze mwafanyo Izo kwezi Karitazali ya maguda mema haku hawakabaisha mafani ya nubazichi mimi ndo mabukitaza kwa bandu kwa zangu persone na armatengu cha wakati na kafani baki 82 tikazari pari mwa wafani kwa merane reshio shantalia ya baki basi rende rifanya mdodoma wapaste ya juhila operatora ya kafani disi ili ya pare babaka kubaya parasimani niko telefonu mawe kamisa mshufla omji ulo hule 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 harbeti inu mukoti ya para amerikani ya para australi ya para nukai wala siku kubala lika katika tanganiha hau propose fikra hau anzali wane so waende wa rumawezi rado katiyo chisha filaba rado katiyo nuka eze fikra zaku lazimu mbadi nishirema na fulani maneto kasoamu alakana wani sawo na ufikira mazi ngu zukazi lina soo Sha riba karma opposition systematika nyao. No. Nchina ufuku wa mbibano, mambilo sami, kama paru katepiti. Wasamble, hano, tato kolono. Masi ya nakati, wanuara ufote toba, no. Ame dada alba, basi manu ni mtuwe, sujwe manda, no. Eka jiwi. Ama gena, na uze. Presidente ya gato ufane, ama na mafote ipiti. Kwa mfanyesimu hawa
les valeurs de Haïti. Les valeurs de Haïti sont plus diables. Moi, il était ma solidarité, ma douleur. Quand on a un stéri, et il était Haïti, on a coupé le capitaine à Kandra qui s'y a. Et quand on a coupé le capitaine à Kandra qui s'y a, solidarité, mais non, comme on a aussi, il y a pas beaucoup de s'y a. Et quand on a un rabat de développement, quand on a un rabat de s'y a, mais on a un rabat de s'y a, et développement, et s'y a, il y a beaucoup de s'y a. A casa de Zumanari era a justiça. Eu já um dia, os teses instituição causas e fúmulo na Constituição. Gabo Presidente da República, Gabo Assembleia Nacional, Gabo as instituições que não tinham causas na taxa, na Evo, na de governo. Acabando, o não toca a ele. Não quero dizer logo em março, justiça não logo, já o dano, tudo o que eu mais la chambre, on peut en jouer à Macron. Je me crois que les Russes et les Afghans ont fait le deuxième chef de profond de Moumine Poutine. Jamais la chambre que Micro avec un Jacoba, le président français, il dit là. N'avait pas vu le corps de Micro et de sa part. Voilà, opposant, stay, les institutions, ça est down. Alors, quand il est d'accord, il est d'accord avec Macron. Quand il est d'accord, il est d'accord avec Macron. Chacun est institution, il stay, non. Na wakamana wapoza kamana mbwa. Juzi songo, wajuzi na kwa wapili, so Senegal. Shafere shama kisana. Eze kiti ya zifada. Na tumeza tekipu na sinali ya wasili. Mwagina mkenazi, mwaba mkutoka wapoza, ahadi sinali ya mbasika. Mkutoka wapoza, hatuwa fikra. Mkutoka wapoza, hale mfikra. Chakuna mkutoka opozisyo sistematika ina zofani wakama, no, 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 no. Na mkena ziri somo wana wana shawatu wa nilunga harumebe nure dawini ya kabanu sisi wangu wako ufano karazi mwamudu ajuzi ukawe kende republik uwe tuwenwe zanda ya shoka depite national, unifu national karazi nabano mkukuno kufanya tena haka mbe wolozi fanyo zene haya wakati ya naya mavu ya mungo tozewe republikishe paska wati umuri mbele asa ni maa haya ajuzi uka depite unifu na mdama kumputa na hiyo mzisha kwa umuri ukenio haka maungu mazuri kwa plasi ya zana na zero mwezo kuna mfokalizo kakutene waka oposisyo tisharki kono oposisyo fika zoni zoni fikirio nizifani na sisi wakati radaza kuyarisami za ridaze wakati la roho kaya sami za mungu sarulu manu pia kusamu nende la hatomba ya shabida kena wanya suwa haya saka sika watu na usiti wabu wa mshagazi wa wawore taufu sasa wabu fikiri kitenziani zuri fikiri oke kwezi wa tukufu na mjo zia niwonese ni mkaya na zile o ema jurno les réseaux sociaux du pays, les cas de presse écrite, Basali Hania, mouvement politique, une loi armée. Car nous avons un membre de tout Kayot, on a laissé le roi de pression, on a pouvoir, et nous avons un autre salaire à 10 ans, on a laissé le roi de Fukira. Les gens qui sont d'accord, les gens qui sont d'accord, quand ils sont d'accord, quand ils sont d'accord, quand ils sont d'accord. Kwezi, mkena zibaba nukula mfuka nao na mnazi ya mtseta mchizia. Ni mwenye mzee, Raul de la Perle ya jea ya legemada. Shani mwene selika gardo bila, harumae mabafu, gardo parawanu, mwadiye hazi, mwenye anisa kanine marisise ni kirilinu, marifote ya mabafu ya hatu, mwabarika ulo siyasa. Nabo, ulo siyasa ya rogo zaki siyasa, ni uji kufi siyasa. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Rahani kanisa makalima nanki wa mana na banka Wanuho sibuja maitza rahamahu Ndiyo na fasiri Amade wana matekeleza Rikauta kazi bila saya Abambuja amade bafu Lahima zeha Lahima zarifu Wajata zeradi Bafu lahe mamufu hatu Mungi mjuha mungi mafusu na nisialisi Mungi mjuha kulea mjuha tulizunga mrehebu Mufti sedimu mani Mungi mjuha kulea tena hili mwishimanga Mana marono wa rosu kiwangu Ataba mfuwa mingi mkaka mungi ya wasili Ila rajale ya pwente pite Mungi chuhu tiimu Mana majimadao Afika wisala kana maishiri Mdeputa kwa nishashi, atawa ayimu kabatisa masili, abuliche hama abafu. Yadini, rija mabafu, na ustara hapu, leze fanifu shukuri. Iyo, tikauta, kumwe, lepa, sinakunja manu, lepa, tayimika mwabente, ikeka uli nasi, isha. Kwezi, matukufu, silati wabanu, nitekeleza manyaji. Yema ina hindi ni, Ratungua baishi wanama umuri haiwirimbabu Rende hama hivi ya hama Diarogu mifanyi wawo Kwa wana wakomori mozi kuyo Sha na mtuwa mili husu Neshele zize Mbabie za hira Patina uji haku wako Ngarishile yao kentimu Basha mili ziziwa Urabasizi Sonti pia ramba karitume Zifanyo, zifanyano, zifanyanai, zifanyo. Rama kachuenda, armamadili sharia, shibadiliwa. Shii, shema, shibadiliwa kashidesawo, yenzi inu. Rama kachuenda mafoti za mwate pite, zirelo. Wafoti wano, wafoti wanai, wedesawo, wonga wafoti uzeluwa. Rizumi yao, rahumudani, rizumisha wapote, zakubani wahumudani, na sisi wote, kabati mkuloba anu, jonabia, kumekaturumishia, haruma, zeluwa hizo, watuze wapote, riwana oha ina usiku, we roha ya matamana wana una, we henda wakubaliwa. Yabo, lelora maukaya, aha, kandatu katitura ba kazina ufanyiwa, kazina ufanyiwa, lelora, weza tisiwaka, na kutiyarabu mkonti na panumu narabia nero hama tinde opozisyo chie hama ngolo nezi kukangabu dialogu na wifasirabu wakubali kakabu mahala ya tunungu hapa na nitaigoso tipia renera nyongo yode mana sisi rakubali siwaninani, wanahani, warashawani Rama aliruka na dola tifikira na tufabaka Tijau, tijau, tijau Na wezi ngenao raba Ngenao nai, haungenda ongo Shantra na kumara kweni Riwane, utakizize fikira za hatu Riwane zishiliwa Na kuchu rewa, na ukazi na rewa yende heli Kaurosha na nao, kaurua nisimu Parata umijibu chiko kansi Kaurongo na nao fura Na kumenzia ribire Mwati kumenzo fikiri usisi Mukakarnato katijau Amatu raba kakasuena saidi hili redera pikirisipi kirazana haizo zoriza nisongeza rakubaliana amani hizo wangasi umulia tiki zabanu umwezi kume na nani ya setamu raunana koseleku zisama zisawa garitoka msikubali baiko razumkiri mnani shawiri shabu jatanu na rizifanya wazinani zao zisama zisawa msikubali zabanu manu kakarabu kwa wakati kama siyasa Mbaki hawazi nipadu za hatu, nezi sado za hatu. Sinu wana, mwabuashe, tulaba kakatsume na kakatsume. Rirohe, nisumaba mwenu, mwagwara mungonga siyasa, mungonga wafikira. So, tipasi mwemano, izonki ishia kakasibadu, shaka mwetu hapa mwuzi kubadu, mwuzi kubadu, yodehe.
Nane unishinde pakani unishinde. Ni kunenzia za huyo. Yende mana na kana nao tugeni utukufu ndio tekeleze hizo fikra za hapo. Gari fanya siasa. Yawe kongare mbeni rande nirangula zichula. Zangwa ndoma ni nanya simani fule ukamni rumu 2014 2013 ndisiso baba mbeni ripubali hakuna na kwa roho baba mbeni na ndio kwa baba mbeni ndio nisi hizo fikra za hapo. Je vais vous dire, je vais vous dire,
médecine, on va se dire, les nations naturelles, on va se dire, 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 on va Nous avons un homme qui a été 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 La simpushiwa ni nti, la simpushiwa. La tuweze fukiraza, wako kondana, hata kuwele wani, wakureo njia hila. Shati ndo tulu hama ukaya, mchubuja, mchubuja, leka wewe kujaroha, leka wewe ingeyawo, boti ubinadamu, yote niyamuna, ya hanisadamu. Na ula zintara kibu, zinu fikira, mmasikeli, zante, wakua boti zingira wano. Je ne sais pas si je suis un chrétien. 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 Enzino, get joined.
usoni halmashauri kao lazima yatekeleze. Haina mzima sisi raia, haina mzima sisi dhamana wa siasa, haina mzima sisi dhamana wa daula. Wezi watukufu unamruhusu ni mwenyeni kwezi, na wakati ujao, wakati ujao wanufanya siasa na mnajiroja, wakati ujao yobanukanzi mazima wapanie wangalie mustakbali ya nchi kwezi. Wakati ujao kwezi yobanukanzi mazima pia ili wanuande ezendao nesohenda ezafanyishirango nezatufanyishirango. Hiyo ni tafsiri wanama wasadiki bano waoneza ya ume ni watu arobaini parao na hadisi ya daula, yani na imdialog nasional. Hiyo kansenara zabuhe wala kansenara shangilia mkunozi shangarendao hafaida jimla ya henzi garendao hemustakbal ya hema na mkomoro kwezi. Na mkera dini ni mwanie hamukhtaswari muka henzi mungaranzori wa swili banu na mahazizili na mengomirao armandara jamu de l'osoni sawa na msizinji zuno hape dunia tali nurandao de emergence. Emergence iyo ngazi lazima yijimu alma mashauri kao mishinzi. Emergence lazima yuwaswili hauka ndago amani ganzo wake amani harma enzi. Oh, suis l'émergence. Quand on va carrer, si nous parlons des infrastructures, quand des épargnes, des épaules, des aéroports, des ménages, pour Armaïti. Émergence, là, c'est pas que marquant Armaïti. Émergence, il y a Joui, il y a Joui, où est-ce? Et quand on va en avoir un ekowana wa somao hizo pia mogonua emashauti mshinzi kao yobalia wangu endao armadara jamendelo sonu hiyo iparao emergency kosa kati karibu hakune emergency hata ngasi armadara chekao kiyo hangwani cha he iradatillah heze hazi mtufanya ojus unio harumenzim heze jitihai misilo harumenzim ngarju wa swili ekana sivazima rihaji sivazima rama ezedao nezutuhe harumeme shabtika ono naone sabamu kwezi. Kete jokim ke kamejo fanyishia hata haruma enzi mafanyishia hazi haruma inu parao de aman mafanyishia hazi haruma zinu raboliza infrastruktur mafanyishia hazi haruma umso mafanyishia hazi haruma unol gabu hazi zinjiza fanyishia nema famana balina balika unu wabira haruma enzi. Cha etafsiri ya mahadisi kao ngecho kaubira zensu nijao lo wangukazi kitala lo wangukazi kitwama na siyazi lo wangukazi kitwama na yandichi na madawa ili wanguwande eza kiri na zibi eza tsukiri na zibi kana ujia harumadara saa ilo harumema uku gawo mabuku menji kao ya thibit zeno kwa ujisokozi ya mabuku yao kare yao
ya onesa batalamu ndonao waonesa zeasi kafanjia harmeni bayo pia na zizukurubana emabuku yayo yayini ajoka mshinzi wahema hajisi vichobia fanya osoni hivo insha Allah yo ni tafsiri kwesi kawori kubali haupazima wano uhenda harmeni paroti alugna suna Likubali au kahiri au kaina hadithi katsubaki haruma malazima baki cha izo rahama au izo raeleha raele shema kwa nake wangu wa chukende sentialo kini zendogo izo wazirenge yani wangali ya hamara ya saa zila nukwa anila ilu ya mwao ya odhu tujuru ili wana wakomori wajumune wazima ili emada pia ije itwalia haruma ema hadisi ya kwezi abuke kwezi tizamba mamuka ngarendao harme mahadisi ngarendao harme dialogu nasionalinu ili rende ratzange wame jamu watalamu wajuka wame jamu magwamana wajuka yao harumale wundo na henzi nando uona eza fanyishihando ziti wangu ezilo njema bandu zambo vame lazima ziti wangu eza weha au ezi wehao lazima zirekebeshe wa kwezi ngafikiroka yole asas kaya demokrasi silona demokrasi loangu kubaliana Luwandu kubaliana uka eurumo ya kubaluka iso ya fanyao zojo tujwa no watu umuma yone mana tisabiki pano tamukaya umandoni uka ngyo wajimu ama sarifanye siyasa namna ni waji armente imu kabati siyasa tena yotoka iso na hama nizo izo wewe wahamba lazima riketi radima au radima soti pia ili riwone zefalik zaenti mchojo wa suini arme mustakbali kao lorano ni ya radima nande emerjans al horizon 2030 amane namna zanziwa zatawa nemu wa hedawla urumo abaha mwishimiwa azali asumani Vanu emergence inu hazikao ngepanyo nwandupia lazima rifanye hasoti pia raezi ra opposition au kale huku la balia inu parao o mpango jimla wa hezi inu wasuli ya arme emergence inu kupikao aliwane zejanibu pia zejanibu za siasa zejanibu za societe civile ne zejanibu za he secteur privé abunge hiyo ne parao de bernama chichila ya hedawla ani eshifaranza yo parao plan komo emergent le buku hilo nani sotulanziani ezanjuhayabo yabo mogo nwisitoka utwaliwa ili wangu waone namna jeri chokwa swilisha ezanzi wapia angale ukuilo vana wakati uo na ufaliki iyo maha maha zivisi ni na mengo miraru kwezi kwezi ngamjo msami auka amjo endano msiyayabo kwezi kabla kuta samazena netafu kaundo nafana kaundo nafana haweza na umshukuriani haku haku hawo mwani wa suliba amfikiri ama hivo redo hivo ngarjo munga fuswa yukada kut na uchumwa dodo ila madeka o loyari hansibanu marhaba menjiri
والسلام عليكم والعفو منكم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وزيوهن وميلا تنجي تكفو wazazi na wanashuhatu uso watu ikawa duwari parawanu mtukufu wa depite ya mbarikazele wilasa ya harumawunti wa hahaya neksandrani hamavu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa baraka watukufu silungana na wazee wangu wastara kalimazi nji zamila zojwazi wabiri na wonti wakaze miharuma shawani wakili mtijo shangaya wakambanzi ambate uvenizi mamuka zine andani mruweza noveshea iwabile matu ya urae iwanarwedi sanike njema iwaneyo kwa mrunjwa zuhamba hamandu wangu shawazi wangu mjoni pata makara nzima ezi joja kosa nchari watukufu majawanu wakatie nabii wa hatu yani kiwao tume kajatu amba ya unjilio nti ya Madina ya wambie au nti ya Maka ya wambie shamba pare wanduzahe wakaribu ambiwa fanshuru ashirata kalakrabia mjilia wanduzaho wakaribu nawe wanusifu abage watukufu emana hanyu ya lanti ya mbude adungana ni mafana na ya mbude ngopa nane ya laharumeti ya babao adungana ni mafana na ya baba ngopa nane ni ya laihamu adungana ni mafana na ye ngopa mwenzi yaki liwae hamafu marambi ya ukaye mtewe sitindera hamba mwamru mampa nye tubaka ijundu mwamru mahonte tubaka migugu mabu mambaye mlozi mwema na emli mati mwema imana ratunga na mwema watukufu ya tinugi wa natabu haukena mbia juhangu tuamba mufanyo siyasa basi wahami sutu miraru okeni mwana shababi yoga mwembengu wa mashababi ekamisha mwamba mufanyo siyasa wangu mbime akili haukawa hami sutu miraru emisutu yone chiso shayo karumu waham sutu wa mgu ya hafa wena wenye waham sutu wa mgu ya zaya wena zibui waham sutu wa mgu nduhazi ya kawa basi hena mdu yao inalifungula sheka onunga na mzao tunamba eze ndongo zambane mzade gara zambe eze ndongo zambane mbundu hazi ulogora ya gara zambe kujwa mbeza marehe mwaka woka rungua alafu wanahanyu wa hara ya misutu yo wanabali mambia ni kwa nauto karuma msutu au kamsutu wa mbutu ona tijono wa birao ya tijokana fikira hajwa mbambi aronge wanyanyasi wa siyasa wajibalili ya haruma misutu warengaza fikira za hao zino haruma hita mashababi mtidunga nina ubawoti wangu wa ugani ya mbini wanama wa siyasa eka mbutu ya kenguwa siyasa
mrufa koleha huranazi. Mrusi saharu mabari enja ijundu ya siyasa. Mruha kaharu masiyasa ilona mikugumana vataza. Kasiye kahufu kuya mruhundu wa siyasa. Cheka unasenekani uja umruhasi. Baiwa haya wa babada umrehasi abada suwaja na ritumbalia. Kasiye kawambeha. Ebalane gari uja unumjine tamba sabu wale mtuhasi. Nindo vino ujo kahufotiwa. Wala simru wa siyasa. Wala amba umruhasi. Shamru wa siyasa weusisa na ijundu. Haka ubari ninda ina lebea, halo, haja wiko juwe sawalo juzo. Zondi zo wanyanya siwafani. Watukufu, gabo mze wa kingazija, yo mze wa hangura ulungu jojiviwa, ake hangu ya hatu, basi wedi ya kaurume hangu, hala honze, ngujo, ajata omuyano juhawu. Wabirin muhandani ya mjuse. Amuzi sabo mze urende. Amba ukanzina zani unda na wale mze hau hakoza. Wabirin muhandani ya mjuse. Wamzewe ya urende amba silala manga mfumo. Wabirin muhandani ya kahule nae. Chayo fana nae. Amrumizaje ya mjuse. Abo wewa nanyu. Wajuswa mtuzi njikuwa jajuha. Shawaka wangali ya wakati wa ujuha na unuwa juha. Izonde za mze wa mji. Leda na laolo kani namna ye. Mashababi wae bafu ya hamavu. Mwaritukuza. Mze ujuka uweka na matishukura. Uomujo vesho waze. Shaminga mbesheleyo. Mashababi. Niwambie ukaya. Enzi ya hatu. Uomujo ukahe na mbu ya renda zima. Ekambuwe umarahaba. Kasi yetu amba marahaba. Zima. Yonu majawanu marahaba. Anyati ya rindana yetu amba marahaba. Awonge nyonu matukuza. Mashababi matukuza. Wananyanyi wa ilmu. Wabiswara. Wakili wakwe na mbuye na hao. Wani hatari ilwe tinu. Wotwe shambuti na hao. Hatodonu mizahe nyahangu. Enyahonda ikonde waita. Sheka munguru mizoha. Mburumizane famino wa mdunga. Arumizano mji. Arumizange hajo kamruwati. Abo genyo wanyanyasi wanina mbile na hao. Wamabiani na nyimzi ono. Aweka hamafu na itanda ya mambamu rikana hao. Chujwa haya. Changa nukai na hao. Abo genyo wanyanyasi. Majabu tingweni hunu. Gani jetu mru unyezi mtume. Ya uishwe silamu. Marahaba he mashababi wubangu nidimuleo. Kala albadru na alaina. Minthani watilwada. Wachaba shukru na alaina. Madaali lahida. Watukufu wazi wahangu ye katibe wanga mtausamaha. Auke mahangi omishashi. Shuwanga zijawambi ya rumanga na nanzia. Kajabu nanziani. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi. Kwezi ngarjumi nina ubaya umuna na mawishiria mze watu fundi ya madali shanga mpawa hina mbufanya siyasa yokaya esijiro harumensino wakati uja yotengelewa kumoru bahumaliyo mkerafi ribeti ze konferansi ze select mkerafi ribeti ze konferansi ze retaji. Wa kumori uko yeshi letaji wa kumori uko yeshi select. Ina mdaba kufanya siyasa. Ya mungi na wangu. Weji wa washashi. Harma binji. Harma babafu. Wakati uja. Na hena mruone sewa wekaru ya luna ho. Sene mda tujuhaye cha paragwana ya wanigeni kiro. Wanda wangu wa siyasa. Wanda ni sensilo. Oke tino wenyeo. Nanyi si wanu mahanyo. Katapuka ni tena. Wanwa ini. Wanwararu, wanwane, wanane, wanbeombe ujenti, wanorumeti, rahamu ujawanika. Yesetu na hiruma, amiga ukwezi ya mniko, mzewa hatu, kudama na hali, ya ribali liyo, wana nuru.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، كويسي وتكوفو ومها أرمنتيا بودي وتكوفو مالا أهرمنتي يتنايا يا مامو وتكوفو مالا باباو ونجم تكوفو ويكوني كون مشجع وهاتو watukufu raya uharumwe hamu kwezi chemisi wa hamu hawakala wahoze wahanu walobanu nanu watobanu watushinda wahaja cha zirogo zinyo ndio watu wa kazinde zirne awalu mwanzo huja walao hapua maisha mwendo upani wa ile mtu chaje huja pani hivi samanu ni mbeshele ni marhaba ni wana hatu mariparabani wewa mbewa mhu mbewa ukaya kalitule na harumanogo pulani haa akongreje za lingoni chaka jajishi wa lingogo zenye mania wakati huo zipiteka mwako ya sote mbapu ya hii inoho mikawa zere kapa janza shalelo mripala mjamdamia zipikra zahani mdamia heli kono manja umbibaliye ebuke wazewa anwani hini sabani ni mbeshele ni marhaba wani hini sabani ni mwambie ukaya marhaba marhaba shaa ewe na mwesheleye mwana na mwesheleye na mwesheleye chikebanu shimishamu mchirebe siwaziwa hanu mtangira shambo banu baka na usamihini hato soma mungu nekezi mlogo mzamba uhezelo hone zenia bashe kama mzamba uhamuona nia rimdunguni gacho humdungani hata riwaswidi aukaya mimi na mtu wa mezamu
Panu Tija Tabio Kalam to go to him and Jim Tabama Haba Ranahaba Aukaya the Holy Nail to Winnie. Ntina zinji za wama Chama mazwe mwambie ni ukaya Na mwesheleye Na mwesheleye Ntikaba mja mrege mbira shambo Nekaba mga mrago sabuzi Zefikra mwana mwano maziwa nye Mwano maziwa nye ata Mbaka Shimpula shenitwa Kangisho Pabwe ya pula Ebenge Mimi Mama Mokaya Zihabani Nahima Banu Zame Chizi njina izo, lukaya, rangu, anwetia mbude, huja itanaya, huja, ehambu, vimbeshe na nina habasho jipia. Nanyo mashababu walubani, vimbeshe na nina habo. Wanamia mwambia lukaya, vanu, Neke izomanda sabuzi, neke izomahamba kweli, bae kweli izone zidogi wasilisha bahanu, ekabali mamango kweli, izone zidogi chonga rike wangu wasubuti rende usenwema baini hatu mrongowe. Izone zidogi chonga susubuti rihibe usenwema baini hatu rame uka izohamba kufulani wa madrabo izo zekweli nazimu hauni ujwa mbashabuzi ni mduge na ole ukaya mbashabuzi chimdu labo kwezi mziyo yabo au mambia ni ukaya tumesha marhaba insha Allah ta'ala Kajo wasuli, insha'Allah, ikam nyezi mga bende, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kwezi, Dr. Swamiri, rimnike ni kaulu, njoba liyamko mwanzi animu, nozi fikiri na humbiyono mijini, wakaya dialoginu, zamani rao, zamani soli, na lipitungu, jizo muhimu, wakaya dialoginu, ngatende ya jana dialogu nyezi mungu, na wakana mkoshida msenti wakati didi iblisa ataha ya rungowe njese kwa toka mtuka manana wana mtuka wasi amriya shaba rungowe esiwa nada mbundi mbotumu rungo zilo yifana madamu na kutsele shita shaka karende na hama rajulu na umu karama zaka masula haka jafari ya Baba nitutiarenga una hakanuma Assalamu alaikum. Wajua mizi fikine kaulizwa fikine wa armadi ya logu ama nuhunde ikazo kifu mwena nuhunde ya olu waka ujiunda hunu ama ngeera zilo shukwale hunu mufuma ya nyumeni ya mbao ma demokrasi kandiyane wataishi isai wanane juwa ikaya o
shangiriao ese fikra manjika kamona Abandonne les monnaies au canabongé, abandonne les casaux kiffes.